Now LGBTQ si ndio? Nasikianga kuna mwenye ana act kama as a man na kuna mwingine ana act kama as a girl. Yeah. Sasa wewe una act kama nani? I'm bottom. A girl. Yeah. A girl ndio anaitwa bottom. Ndio anaitwa bottom. Na hao wengine wanaitwa aje? Top. Top. Chelsea na mambo. We are talking, we are negotiating, right? Yeah. And knowing more. Now you are bottom. I'm bottom. Now, huwa wanaku approach aje? Nita notice. I'll know it. Once, you know, I'm attractive. Attention nayo. Mimi kwanza nikivaa pale hivyo. Hata kama makeup style lakini cuddling. Sasa hizo blowjob ni gani? Utambie tusikie. Blowjob. That is si watu muambie kwa comment. Mwambieni kwa comments blowjobs ni nini. Wacha na wa comments sasa wewe tuko na wewe hapa, hebu niambie hizo blowjobs ni nini? Okay. It's doing the thing with your mouth. With your mouth. With your mouth. Yeah. Sucking the thing. Cuddling, ejaculating, romancing. Yeah, that all stuff except just sex. Kuna wenye huwa nakata sex. Yeah. I mean like, see ati hapendi but he's not used to it. Maybe tuseme juu ameniona na maybe ameniona I'm his type ama yani there's something attracted to him that much which I'll come to know ni nini. If he at a point nitampatia as yangu when we do the thing it will be so hard. Yeah. Now, hii mambo yote unafanya since you started umekuwa na wanaume wangapi? Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Umuthi ni ndacokeria na ndina mugeni wa mwanya muno uri otucereire muthenya wa umuthi na niwe ndenda tunyite ogeni na tutanambire kumunyita ogeni ri no nyende bitikire gushare like na gusubscribe thini wa channel yakwa Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima. Ni ndenda tumenyane na mugeni witu umuthi na mugeni wetu leo nataka tuongee Kiswahili kwa sababu haelewi Kikuyu kidogo, kwa hivyo tutachanganya Kiswahili na Kizungu. Leo nimetembelewa na mgeni na sasa sijui nimuite kama mrembo kana kaka kule kanafanya kanakaa kama mrembo kasichana kanakaa kama kijana. Sasa hata sielewi atujulishe yeye ni nani na tujue hadithi yake. Vile naona akismile, hiyo smile yenye anapiga hata ukiangalia mtazamaji unaona unashindwa huyu ni msichana ama nika kijana. So ukae hapo ili tuweze kuendelea pamoja, tupokee mgeni wetu, tumkaribishe, atuambie amezaliwa wapi, ametoka wapi na hadithi yake ya leo atupatie. Kwa hivyo uko karibu sana, utusikize, upelekane pamoja nasi hadi tamati. Karibu sana my sister, my brother. Just call me brother. Brother. Yeah. You are much welcome. Okay, thank you. Yeah, so hi people. I'm Kevin Mwangi here, aka call me Chelsea Amor. Ama Amor Chelsea. Yes, I'm 20 years old. Mzaliwa Naivasha. Actually, Naivasha ndo nimekaa sana. So nimetembea, nimefika Gedho, nimefika Kasarani. Yeah, I'm used to go to most places. Yes. And I'm queer, as you can see. Yes. And we'll get to catch up. Hey, Chelsea. More and more, yeah. You acting like a girl, you acting like a boy. Yeah, I'm no, feminine. which is which? Okay. And the smile. Yeah. The smile. What about the smile? Yeah, you have a nice smile. Oh, thank you. You have a nice smile. Yeah. Thank you. Yes. Yeah, so I'm queer. That means I'm feminine. Yes, actually, I'm a boy. Yeah. Yes, but I do the girl thing. Yeah, the characters. Yes. And siwezi nikupenda. Sikupenda nilijipata. Yeah. Nilijipata in this hole and I was not in the closet. Yeah. Yeah, I was all. Yani hakuna mtu mwenye ajui. Yani just come to Naivasha and ask for Chelsea. Do you know a boy who just looks like da? Yes, I clearly know this person. Anaitwa Chelsea. Anakaa pale. Ikaraga Gafati. Naivasha. Kanahari ya Nairobi. Kasarani.
Githurai. Uga wekoririe uguo ri wika tu maundu twa unafanyanga tu mambo twa girlish things and you're a boy. Does it ni wale watu wanaitangwa tomboys? Not really tomboys, tuseme ni ya madem. Ni ya madem? Yeah. Dem ndio anafanyanga mambo ya... Yeah, those are called tomboys. Yes. For us, we are called homosexuality or specifically named gayism. Yes. It's all about LGBTQ. You want to tell me you are gay? Kinda. Can you tell us your story now? You want to listen to your story? Yeah, I'm eagerly waiting to hear your story. How now. I just found myself in how you found yourself in that situation. Okay. Yeah. I'm gonna tell you how it went. Yeah, so as I said, Kevin Mwangi. Yes, nilisomea huku Naivasha my primary. Nilisomea huku Naivasha. Then that was my lower class. Yeah, the class 3. Yeah. Then nikafika class 4 nikaenda nikasomea Kirinyaga. Ya Kirinyaga. Ilikuwa inaitwa shule ya Gatumbi. It was an Adventist school actually. It was a church school. It was a church school. Yeah. I started the church school. Adventist Seventh-day school. Yeah. So, and I was like admitting to that school primary, class 4, nimeenda boarding. And I met this teacher mwenye alinikaribisha. First of all, before you reach there, why were you taken to boarding school at a very early age? Actually, my dad had complications. Sijui, because my stepmom used to do things. Yes, complications at home. Yeah. So you was not brought up by your real mother? No, not my real. I don't know actually my real mother. You don't know your mother? Yeah. Okay. Now you found yourself in an Adventist school. Then there is this teacher. There's this teacher. Can you go on with the story? His name is Teacher Patrick. Teacher Patrick? Yes, he was my mathematics teacher. But at that day, you know, it's off day, it's admission day, watu wanaingia shule. So the teachers are off, ni could just welcome the pupils, kuwapeleka kwa dormitories zao, nini classes, na hadi wanajiintroduce. Yes, so that day, it was a very big day. I met very many people, different people. Yes, and that's when I met this teacher. Alini noticed actually. I wasn't hiding it. I mean, hadi kuongea, actually he appreciated the smile. The smile. The smile is everything. Akina nini? Akina sipenda kuoka meno. Yes, and this teacher was like, hi. What's your name? I'm Kevin Mwangi. Yes, I'm Teacher Patrick and I'll be your mathematics teacher. Very, very seductive. Yani, venye alikuwa ananiongelesha. I very noticed it. And I liked the way he did it. I was in class 4 actually. In class 4? Yes. And the teacher is seducing you at class 4? Yes. Unaona, as I stand, urefu yangu, so I wasn't that small. Yeah. I was that age, you know, that urefu ata. Yeah, so, yes, I was in that romantic place. And this teacher took me out that day actually. At class 4? At class 4, unajua tuko boarding. Unapelekwa out? Unapelekwa center, shopping center na mwalimu anibuy snacks. Because nilikuwa nimemwambia mi pocket money yangu, I don't do snacks. I do the other things with my money, I just save it. Juneza, maybe vitu zangu shopping za box zangu zimezaisha, nibuy zingine. Yeah. Juu spinangi kupigia dad. You know, we are not in good terms with my dad. He used to be that harsh man. Yeah, that man, you doing. Yes, and I'm the like, don't care, just talk. Yes. Could your dad be the reason why maybe you started doing these gays, mama? Not my dad. He's not a house sick na kitu. Yeah, house sick na kitu. Now, umepelekwa shopping center. Yeah. After that, what happened? Okay. Alinipeleka kwa shop, we bought some snacks. Akaniambia kwake si mbali. Just around. Hakuwa anakaa kwa shule. You know, kwa teacher's quarter. Alikuwa anakaa nje. Yetu he was just coming. Yes, and I went while eating my snacks tukiongea. Na ndo aniambia tuende kwake, you know. I have this
mom who I call mom. I don't call my step moms mom. I just call them auntie. Yeah. Yeah. My aunties, my real aunties, sisters wa baba, I call them mom. Hao ndo wamenilea vizuri. Actually ndo tumekaa nao hadi saa hii. Yeah. Ndo nijikaishe, ndo nitoke home. They were the one walikuwa wanishikilia, you see? Yeah. So walikuwa wananichanua akiniambia, you know, hii girlish nini yako haikuwa na picha mzuri huku nje nini, yani alikuwa ananichanua, and the way you are walking, talking to a boy nini, the reactions wanakuwa wanatoa, you know, kuna seductive, yani kuna venye wezi ona mwanaume kuangalia mwanaume mwenzako, but there are others who look at me, yani unaona huyu mtu there is something anataka kwangu, see? Yes, so nilikuwa nimechanuka that time. You know, mtaa ilikuwa Githurai, so I knew the routes. Yeah. So nikaponea chupu. So when we were going kwa hiyo shopping center, nilimwambia acha nirudi niingie wapi? Niingie Loose. I had my pocket money kwa mfuko. Yeah. Nisingeacha kwa box. Juu at that time sikuingia kwa shule na kufuli. Nilikuwa nimeambiwa kuna matron ametumiwa pesa, kufuli tanunuli ilisahaulika. So nikasema ni sawa. So nilibeba pocket money yangu kwa mfuko. So venye nilitoka kwa hiyo shopping center, nimetoka Loose, nilipata akiongea na simu, nikatoroka. Nikapanda gari ya stage. Sikuweza kurudi shule because the guard alikuwa hapo. Tulitoka sasa the guard alikuwa amekuja. Na hiyo walking distance tufikia hadi ilikuwa tulikuwa tuna sijui Kianyaga huko in Kirinyaga. Yeah. Kianyaga, that shopping center. Yeah. Ako ka distance, it was like 30 minutes, yani ni masaa ndo alafu tena turudi. Yeah, so it was too late and the guard was there. So I think I just decided to go back home because hadi nilikuwa na fear. Yes, so nikapanda na nikarudi hadi home. Usiku gate imefungwa. I just waited for dad to wake up at the morning. I just stayed kwa gate. Watu wa asubuhi ndo walinifungulia gate. Na watu kutoka asubuhi kwenda kazi. Then I went home and I knocked. My dad opened, akaniuliza nini nafanya. Mbona si kwa shule? Kwani si kwenda shule na waliacha kwa mimi. Unajua ilikuwa admission, so unafikishwa na wazazi. Yeah, unafikishwa na wazazi. So when nilifika, my dad kwanza alinipiga. Actually it was a horrific moment. Hata siwezi taka kumbuka siku actually. Yes, it was so horrible. Yeah. Sasa nakupika kwa sababu umetoroka shule. Sikumwambia the reason. Sasa the next day ndio sasa nifike hiyo asubuhi. Nikapewa adhabu, nikashinda home. The next day barua ilitumwa kwa email ya baba from shule. Sipatikani. And because of that, na ndo nimeingia shule, nimeanza kuonyeshana my real colors. Meaning mimi ni sugu. I'm a notorious student now. You are a criminal. Yeah, sasa I was expelled to the school, Gatumbi Adventist. Niliexpeliwa. Yes, so nikaenda St. Gabriel in Gatundu. Yes, yeah. Nikaexpeliwa hiyo shule, nikaenda Gatundu, inaitwa St. Gabriel. Nikasoma huko. Yes, and I had this cook. Alikuwa ngana to staff shule. He was a gentleman. Yes, he was my crush. Let me say tulipusha na yeye. Yes. Ulikuwa unamcrushia? He was a crush of mine. Guy. Mimi. Yeye anakucrushia? Na ni shule nini. Haya, umepata crush St. Gabriel. Then from there mtaanza aje? Sasa saizi umetoka shule. Actually the best thing yenye nilikuwa ninafurahia. This cook, juu alikuwa ameajiriwa shule, alikuwa analala kwa quarters za shule. So kwa preps, imagine tulikuwa tunashinda na yeye. Me was just taking my books, you know, masaa zenye, okay, it's preps time, tunakuwa na mwalimu kwa darasa. But hatuna, there are no teachers around, you know, kwa preps tumekaa tu ni revision ama kuna assignments mfanye. So me was just taking my books. Niende wapi? Niende
kwa hall na tunashinda, we talk and we do all the stuff hadi ndo nikafika hadi class 7 hadi kwa St. Gabriel. Okay. Yeah. Now, this thing of being gay ilianzia wapi sasa? Sasa umeanza kujua mambo ya kuwa gay na because ulitoroka Kirinyaga ukakuja sasa kuanguka St. Gabriel ukaanguka kwa mikono ya mtu mwingine. Sasa nani alikuintroduce mambo ya gay scene? Not all about introduction. Actually, I came to realize when I was nilikuwa class 2. There was a time baba yangu alikuwa amenibebea gari ya remote. Ilikuwa kwa box, alikuja naye. Yeah. Kaniwekea hapo, akaniambia Kevin, nimekuletea hiyo na usiharibu. Na usipewe watoto wa nje, uchezee tu nayo huku. Na kani kuendeshea nje usipatiane na usikaribishe kwa maji. Na like sawa basi. Usikie ilikaa hapo hiyo gari ilikaa miezi, kakaa miezi. Until my little brother yangu hata ndo alifungua hiyo gari. Mimi sijafungua hiyo gari. And I had a little sister. I had a little sister mwenye alikuwa na doli. Hiyo doli most of the time ni mimi nilikuwa nashinda naye. Na within weeks hiyo doli alikuwa anabaiwa doli continuously. Juu nywele imeisha. Yeye tu anataka doli iko na nywele. Kuchanua, na mimi nikichukua hiyo doli nakwambia nachanua hiyo nywele na isonga design yani hadi nywele imeisha, yani napata nimetoka na nywele. Yani nywele imeisha. Mtoto amelia. Kwa achana na doli ya mtoto, sawa. Dakika kidogo nimeanza kushika hapo to twist. Nimebomoa, nimeshuka to braids, nimebomoa, now the nywele zinaisha. So na pia the more I'm growing, ninasoma. Kwanza nilikuja kujulia Christian. Hii CRE ndo nilikuja kujua this gay thing. Nikajua the homosexuality, there is men. Ndo nikasikia it's bad. I really try. But I can't. Na sasa wakati una try, had you tried being in a relationship? I had a very close friend of mine, a girl actually. Mimi sijaikuwa na best friend kijana mshango. Ni msichana. Mimi sijaishi ati mimi hautainipata ati mahali nimekaa hivi with a group of boys, we are like chatting about our girlfriends. Ati sijui lingi yangu, sijui mali safi, sijui ati mama, sijui nini. Sijui mimi ndo naitangwa mama. Ndio naitangwa mama. Hebu tupatie uhondo tusikie. Imagine there was a time nilipatanga huyo cook ameketi hapo akimwambia ati I met someone. Hakuwa na describe girl ama boy, but alikuwa anasema I met this someone. Wale nimemkufia. Imagine niko hapo ananisafia. Nimepata huyo mtu wallahi nice. They were like, huyo mama unadhani na kimada shule, mimi hata nashindwa tamada shule mimi. And I mean guy in grade 6, grade 5, grade 7 ndio natoka hiyo shule. Na anauliza nitamaliza shule nini? Just but sijaenda. Imagine sijaenda kwake. But you've ever met here in Naivasha. That's how it's been. So ukajipata St. Gabriel. So mlikuwa muna sasa ndio because umeniambia it's like you are LGBT, LGBTQ, si ndio? Sasa hiyo LGBTQ, si kuna ile mambo yenye mnafanyanga? Kuna ile mambo kind of mambo. Okay, kitu ya kwanza umeniambia kwamba nitakupata wakati mwingi uko na wasichana. Haukuangi na wanaume. Yes. Now, to start from there, do you have a girlfriend? Nope. You don't have a girlfriend? I do have a girlfriend. You do have a girlfriend? Yes, a girlfriend, but not a girl lover. A girlfriend, niko na msichana rafiki yangu sana. Kumkatia? No, we just chat.
Na kama unasikia kuna kitu kinakusumbua, unamwambia, yani you just share a lot. So you don't katia the girl? No, don't. Yeah. Your relationship sasa, relationship yako sasa, kama ukatiangi wasichana, unakatianga kina nani? Mimi sikatianangi. Mimi nakatiwa. Okay, sasa hebu nipatie hiyo sasa story. Now, LGBTQ, si ndio? Nasikianga kuna mwenye anact kama as a man na kuna mwingine anact kama as a girl. Yeah. Sasa wewe unaact kama nani? I'm bottom. A girl. Yeah. A girl ndio wanaitwa bottom. Ndio wanaitwa bottom. Na wengine wanaitwa aje? Top. Top. Chelsea na mambo. We are talking, we are negotiating, right? And knowing more. Now you are bottom. I'm bottom. Now, huwa wanaku approach aje? Nita notice. I'll know it. Once, you know, I'm attractive. Attention nayo. Mimi kwanza nikivaa pale hivyo. Hata kama makeup style lakini kwa mng'aro uko sawa. Kwa mng'aro uko fiti. It's so attractive. Yes. Most of the times not that eagerly cross dressing. Kuna ile cross dress. Yani sile cross dress ile sana. But nita cross dress. Utaona nime cross dress. And you'll tell me unakaa DM. Yeah, you know I'm attractive. The attention, I draw it too much. So I look at people. Mimi I do angalia by the way. Na kuangalia eka ujani confirm vizuri. Kuangalia we know each other better. Na nikikuona nini I'll know it. Na if you're so you have the courage ya natakanga wewe msemo yako na courage ya kuni approach. Akuje niambie hi. Yes, I find you so attractive and interesting. I would like to know you better. Nishaipata watu kadhaa wanakuja wananiambia hivyo and I'm like, okay, Jusaini niko na errands, just give me your number, we'll chat. Sasa nikiongea na watu, I just come to know that they have a crush on me. Others they're in love. Others they want just to give me negative positivity. Yani wanataka tu yani tu wanipatie tu maneno mbaya. Yeah, and I'm just there. Imagine I just handle it. I just relax. Just put in and just continue. Okay. Your dressing code, how do you dress? Sasa umesema kuna vile wewe unajidress mpaka unavutia. Wewe unajidress aje ndio vutia hawa watu nini? Sijui ndakutumia tu picha hapo ama waekee bado waone. Yani I do wear good. Yani kwa kuvaa we do just good, looking gorgeous. Hata kama maisha so inaenda chini, you just have ups and downs and you just have to look good, shine. You've never seen me with makeup, but you will soon. You do makeups? I do, actually I do. Nimesomea makeup. Nimesomea beauty. Yeah, I do things. So huwa unajipaka hizo vitu? I myself. Sifai hata kwenda hata sijui ati wapi ati nipakwe. I just find money, go buy the products. I do it and I do my friends when tunaenda out. I do myself. I do my friends. That's why hata uso yako inakaa hivyo, inakaa tu imeshime. Smooth. Yes. Yeah, thank you. Now, dressing. When it comes to dressing, ushawaiva nguo ya wamama? Nishawaiva nguo ya wamama ya shusha yangu. Venye nilikuwa nakaa na shusha yangu. Unaona venye tu amefua nguo ziko hapo zinakauka. Imeanguka. Umemchukulia. Imefika hapo kwa mlango. Kwanza unaisorora vizuri, unaona ni dress. Si unatamani kuvaa. Yeah. You put it on, kwanza ukiona ni ile shati yake ile refu yenye anavaanga na ile kamisi yake ya kushinda home. Shati, kuna shati my shoes used to wear it. Imagine nilikuwa navaa inanifika hapa, najifunga ka belt. Yani ni kama hadi hii mambo ya kudesign, si? Yani I can design. Yani nilikuwa navaa ka t-shirt, nafunga kamshipi, kapas na navaa vitu viatu na natokea. Umeenda wapi Chelsea? Na hii singo ile ya shusho. Ni hiyo, mimi nimechukua tu nivae nione venye nitakaa. They laugh around home. Yani I was just bado hata mimi nikiwa gay, I just bring, yani unaona tu kama I just bring happiness. Yani
entertainer, yani ka comedian, yani I just make people laugh around me. Yani I just make people laugh. Yeah, I just entertain people sometimes. And now sasa hizo unafanga hizo nguo sawa, kuna zenye unafanga za madems. Actually hadi unaona tu zenye nimevaa this bag nini. The trouser. Yeah. Sasa wasichana ndio wanafanga bagi. No, not that bag. See ati si bagi. I mean like awezi pata boy amevaa toje imemshika. Ati a man amevaa toje imemshika. Ama tujabagi sana. There's those trousers wanavaa, it's just medium. Lakini there are things of kuna mwanaume anaweza vaa trouser inakaa hivi. This is called a mommy jeans. Mommy sweatpants. It's not a jeans actually. Yeah. It's a sweatpants. In mommy sweatpants. Yeah. And most of the people who do it are teenagers. Na teenagers, ndo wanapatana kujijua. Na the more unavaa hiyo nguo there's that ka symbol unaonyesha hapo nje. Why you wearing this? Why you wearing tight pants? And you're a man. Why? So you have to be specific. Now, hao umesema wewe ni bottom. Bottom. Hao wengine ni top. Yeah, top. Sasa hawa top wakikuapproach wanakuanzianga aje? Sasa anakukatia, anaanzanga aje kukukatia sasa? It depends. Tumemeet live ama tumemeet kwa media. Media, unaongeanga tu uongee tu uone if I'll get into your trap. Yeah. Media, it's media. But live ndo ina making sense. Umepata huyo mtu, umemuona, mumeongea, amekuongelesha yeye mwenyewe, si ati kuongea ati and then ukipatana it will be like yes we talked but not that much streaming. So ni mtu tu anakupata, anakuambia I'm interested. I'd like to know you more. Ukimwangalia vizuri uone he's good. Even as we are choosy. Yes, we need those men with chest, masculine, tall, cute. Cute guys. Yeah, cute guys, Yeah. Wow. Now, wenye amekukatia, kuna ule mshaingia kwa relationship na yeye? Kuna mtu shaingia kwa relationship na yeye. Hadi saa hizi. Na ni mwanaume. And you are in a relationship. Now, what do you do? Sasa mwanaume mnafanya aje na yeye? I would like to know that. What do you do? Now, like in women, kama uko na girlfriend msichana, we know what you do to the person of to a person of the opposite sex. Yeah. When it comes in terms of love na nini. Nyinyi sasa kama wanaume wawili mnafanya aje? Love is love actually. Mimi nimesema love is love. Once umependa. Na utataka kutumia kitu yenye umependa. Yes. So if you're not transgender ni either ukwe na mtu mbili ama ukue transgender, that's ina composed to either ukwe na mbili ama ukwe wewe ni mwanaume na tuko na kitu kike au na demo au na boobs but kuna deposit. You get it? Yes. So there's only one way just to find out yourself you're gay, to confirm it to yourself that you're gay. It's only oral sex. Just do it. Yeah. Just do it. Oral sex. Yeah. Sasa hiyo ndio mnafanyanga? Hiyo ndio mnafanyanga. Yeah. So you do kissing, you do cuddling. Yeah, cuddling it's most precisely. See wengi they do like the oral thing. Yeah, most of the people do blowjobs, cuddling. Sasa hizo blowjob ni gani? Utambie tusikie. Blowjob. That is si watu mwambie kwa comment. Mwambieni kwa comments blowjobs ni nini. Wacha na hawa comments sasa, wewe tuko na wewe hapa, hebu niambie hizo blowjobs ni nini? Okay. It's doing the thing with your mouth. With your mouth. With your mouth? Yeah. Sucking the thing. Cuddling, ejaculating, romancing. Yeah, that all stuff except just sex. Kuna wenye huwa nakata sex. Yeah.
I mean like si ati hapendi, but he's not used to it. Maybe tuseme juu ameniona na maybe ameniona I'm his type, ama yani there's something attracted to him that much which I'll come to know ni nini. Ifike at a point nitampatia as yangu, we do the thing, it will be so hard. Yeah. Now hii mambo yote unafanya since you started, umekuwa na wanaume wangapi, marafiki wangapi? Now you play the part of the girl, yeah. Where you are sasa ni kasichana karembo. Sasa kuna kajamaa hapa. Umekuwa na tujamaa kama tungapi hivi? Wallahi, usiga, they are uncountable. They are uncountable. They are many. Mimi sikudanganya, hadi mabwana za watu. What? Actually, mali tulikuwa tunakaa, I used to head this man. He wasn't that, alikuwa ma 30s hapo. Na alikuwa tunakaa bibi. And that kabibi was my friend. That he used to call mama. Was my very, very friend. So kabibi doing her stuff, sama anafanya nini na huko. Though she doubted me, but I don't care. Yes, his man was after me. And he was very cute. Yani watu wako na familia, guy, God. Yani unadate mpaka watu wenye wako na familia? They do come themselves. They come. They come. We text hadi wabunge. I've ever dated everyone mbunge. What? Mbunge, but sapacha. Ndakuonyesha picha. MP? No, it's not an MP. Ni parliament. Hao watu wanasimamia viti zako parliament. What? Yeah. Alikuwa approach? Yeah, alini text actually Grindr. We have this app where we meet. Yani it's all about LGBTQ. It's all about men. Yes, men after men. If you want a catch up, ama unataka hook up, ama you want dates, ama networking, ama friendship, unaenda tu hapo. Yes, so hapo ndo nilipatana na most of the men. I came to know very good. Unapatana na wazungu. Yes, you talk, mnajuana. Kaa kuna biz, unapiga biz. It's still business, still you earn. We earn very good funds at that mbunge pull up. Yes. Alikuwa anakuchotea? Vizuri. Alikuwa anakuchotea nini sasa? Kama ngapi? Alikuwa anakuchotea kama ngapi? Niseme mingi ashanichotea mingi. Ile mingi amenipatia hivi, nilimlilia shida. Nilimwambia niko na nini. Alinitumia 75,000. Anemi alinitumia 75,000. Pengine nikamwambia sina shopping, akanitumia 30k. What? Na imagine by the siku alinitumia link, alikuwa ametumiwa voucher ya shopping Quickmart niko pale nini na watu. Hapa Githurai kuju kunitangu aje. We have Roysambu. We have Zimmerman. Roysambu iko kwenye na Zimmerman iko huko, ndo tufike Githurai. Bypass ile flyover ile nyingine ya pili. Ile pale Canon. What? Hiyo Quickmart. Hapo ndo niliendea voucher. Nikachukua, okay, you know I have the 30k, hiyo ni ya shopping. Na nimepewa gift voucher Quickmart. Na hiyo ni yake alikuwa amepewa. But sasa hiyo alinipatia link ya shopping. Na it was over 50k. Nilichukua, nikapeleka, nikamedi, nikaenda Kilimani, nilienda Quiver. I like spending. Yeah. Na sasa hiyo, had you done this stuff na yeye? Kwa mafanya hii stuff ya? Earlier, you know, ndo mkwe ni good terms. Na ndo mwelewani. Unafu unacheza na akili kwanza. But at first nilimwitisha pesa kabla niende naye. Alafu sikumwitisha ati juu hiyo stuff, ati juu ya the time, hapana. Nilimwitisha tu za leisure. Nilimwambia mimi nataka pesa niende mall. I just wanna go have fun. Alinitumia 15k ya kwanza ilikuwa. Yeah. Alinitumia 15k. Nilienda the other day nikaspend. Imagine we met over a week. Wiki ikaisha ndo sasa kaniambia mimi nataka kukutana na wewe.
wapi huko Roysambu. There is an apartment inaitwa Haven, that building What? kwa ka balcony, nakwambia we did that thing outside the balcony. It was so good, guy. That person though he was huge, he was cute. Yeah, and huge. Alikuwa nakaa nakula vizuri. Alikuwa na TX actually. Though juu usoro angenikujia, alinitumia Uber. Nikafikishwa kwa apartments. Then akaniambia nani yako hapo, na security atanifungulia nipate hadi third floor, niende kwa nyumba fulani. And I met him there with his own liquors. Actually, we got nasty. Do you know what's nasty? We got very nasty, very drunk, very high. Oh my God, we did a lot of stuff. Imagine that day I ordered food from Glovo. Imagine ordering food from it was good, yeah. It was such a moment. There's a good side of this thing. Kuna ile good part yenye unafaidika kwa hii stuff, na kuna ile side mbaya. Ile side mbaya, what I can talk about is the environment. Environment yenye unakaa. Huku Naivasha, the reason I'm here ni juu mimi nizaliwa huku. Sidhani because the boys around here, they are very rough actually. Wanakupata hivi shoga nini. But you know, watakuita yes, lakini kukupiga, wakikupiga jua wanapigwa. Jua wanapiga mtu wa mtaa. Mnampigia nini na yeye ni wa huku. Unaweza kama ni mtu wa kukuja aanze kufanyia hizo nini huku, unajua tungemfukuza na kumwambia lakini wewe ni wa huku. Mama yangu wa huku, tunakaa huku, tuko na shamba huku, tumejenga huku. I've grown here. But hadi Nairobi, it's a very good place by the way for us. Environment matters. Area yenye huko bado si fiti. Unaweza kuwa unakaa Nakuru, Bonde, huko hivyo kwa mavijana, you know. And that kanini wanatoanga that hawatakangi mashoga nini. Wewe kwanza unakuwa unapigwa, kama uko na simu wanakuibia ama whatever. But you see me, mimi ni uski, I'm past all this. I'm past many. Nimepitia. I can deal with this. Actually, I deal with these people. Now, the MP from now our side there, Roysambu. Mulikana here for how long? It was just a one night stand. A one night? Was he old? Not old. He was in his 40s. So alikuwa tunataka hiyo mfanya tu your one night stand, then it's asa alikuwa tu anataka tu kuniona actually and spend the time. You know when you are drunk, zitakuchocha. Zitakuchanganya, yani kadi utaki. Yes, we did it actually, let me not lie. We did it because we were very high. Kapombe iko hapo. We were very high. Nilifika, tukaongea, we laughed. Nikamwambia MP mbunge parliamentary, show me some photos so that I can believe. Alinionyesha, I saw it. Akiwa huko kupiga picha huko na kina Chebukati and whatever. And whoever, yeah. It was just an one night stand, then it talk huko the following day. Now from there, let us talk of wazungu. Have you been approached by wazungus? Yeah. Then? I've met this mzungu. Yes, we've met on Tinder. It's an app. Tinder? Yeah. You know it? Yeah. It's an app we met there. Yes, alikuwa nakaa Westlands kwa Airbnb hapo Gallant. Opposite Gallant. Kuna apartments zingine ziko hapo chini kwa kikasino fulani, sijui kasino inaitwaje. Alikuwa amekuja kutembea Kenya ama ni mtu anafanya kazi huku. Kwao ni California. Yeah. But anafanya kazi huku kwa contract. Yes, this mzungu we met on Tinder. And he called me for coffee. Tarit Towers. Unajua Westlands. Yeah. Tarit Towers, aliniita huko. We went, tukienda kwa Art Cafe, tukakunywa kahawa yetu.
Actually lakini nilikuwa mshamba. Niliitisha kahawa kali. Kuna kahawa niliitisha, niliambiwa niitishe kahawa ziko na majina kubwa kubwa, ati kwanza unaona latte, sijui nini. Cafe latte. Niliitisha saa ingine kali aje, imekuwa kahawa mingi. Na mimi nikaongeza kahawa ingine, sasa ikakuwa bitter. But I had to drink it. Bado ulikuwa fala? I've never gone to a coffee shop. You just wanakuletea kaka chai and their sugars zimepakiwa hapo. Yeah. Kuna kahawa kwa hata kuongeza, kuna milk, kuna nini. Mimi kile nini. We knew each other. Alikuwa anakaa Westlands. Akanipeleka, it was on a Saturday. Tulienda hiyo Sari Towers around 5. Tukienda tukahave, ikafika 7 ndo tulikuwa tunamaliza conversation, tumejuana. Mimi nilikuwa nataka kwenda home, but kabla niende home nilikuwa nataka kupitia wapi pale Havana. Namuuliza Havana ni wapi? Havana ni club ya wazungu. I just go there, have a beer, then nachukua Uber naye naenda kwangu. Okay, I won't mind going with you. Tukaenda tukakunywa pombe and zikashika, though sikuenda na yeye. Yes, though we interacted, we knew each other. Yani aliniambia alipenda company, he appreciated so much the time. Yani sahi we are very good in touch, we just go meet for coffee. Yani he just likes being around feminine people. Hata saa hizi? Ashai kupatia anything? Yeah, he just financially too. Coffees tunaenda, yeye ndo anasimamia bill. Sasa umekutana na wazungu wangapi so far kwa mitandao? Tuseme kama 4 and faso 1 ndo tumelala na yeye. Mmoja? Kuna mmoja tushailala na yeye and we just met once. Na tulikuwa tumepatana club hiyo Kilimani. Kuna siku nilishika pesa vizuri sana, nikaenda Kilimani kuiva. Beza napenda kwenda hiyo club sana. I go there, spend my time. Niko na workers huko, friends, of course. Yani huko niko na jina, you see. Yani nashinda huko, I meet new people, wazungu sana sana. Na alini offer price nzuri sana ya for a night and I kubalid it juu nilikuwa nimespend. Na kuambia pombe unaitisha pombe ya 13,000 imewekwa kwa meza. Yes, and he did me 50 G's actually usiku. 50 G's, that's 50k. Usiku. So night alikomboa Airbnb, we went and did our thing. Akanitumia pesa na akanitishia Uber and I just went straight home. Yeah, at that time nilikuwa nakaa Nairobi, Kasarani Seasons. Yes, Seasons. Na nini ilifanya utoke upande wa Nairobi ukakuja upande huu? Nakwambia sasa ndo nimalizie kabisa. I used to be a content creator. I used sana kutengeneza TikTok videos, nini. Yes, so kuna bali nilienda kuchukua TikTok video. I was with my stand and with my phone. And there were these boys walikuja wakiskate. Walininyang'anya stuff zangu zote. Actually nilikuwa nimebeba pods zangu, power bank, nini. Nilikuwa nimeenda, unajua hizo mabarabara za Kasarani Stadium. Hiyo natafuta. Hizo kaushaina those barabara hizo mingi. Nilikuwa nimekuchukulia videos huko. I was my friends skating and there were these bad boys they came na walikuwa na skate. Kuna hiyo side nyingine itangwa la Kisama. Kisama au mavijana wa huko ndo walitutoka everything. Nilikuwa na iPhone 12, very good media ya kuchukua video, ilikuwa na nzuri sana. Wakaninyang'anya stand yangu, nini, power adapter, whatever, laptop yangu ndogo juu ya kuedit videos. Yani kwa tunaenda hapo tunabeba likazi zetu, tunaenda tuna midi, tunatumia tu laptop, edit videos zetu nini and we do all our stuff. Walikuja wakatuibia nini, nakwambia sijui ndio vijana ni akina nani. Even they went into our phones, so hizo tukao tumezima, they were on na wako na skaters, wana skate nini. It was so horrible. Yani wakaturudisha down. Source ya income ilikuwa simu. Nilikuwa nalipa nyumba, nilikuwa nakaa kwa bed sitter, actually nilikuwa nalipa 5500. Yani ikabidi tu nihame juu hadi source ya money ya kulipa hiyo bed sitter sikuwa napata, ikabidi tu nihame. I just came here. Actually sikukuja ku direct, nilihamia Githurai, nikienda nikakaa kwa singles zingine huko Chuma Mbili
huko ndani ndani. Ndio nikakaa kwa maneno zingine huko. Ndio aunties wakaniambia nikuje huko. Nikakuja sasa huko. Now talking of that, familia yako wanajua unakuanga gay? They know. Even your dad? Yeah. Anasemanga aje? Actually he says I'm not his son. Alikudison? Yeah. But it's okay because hadi kwa birth certificate hakuna jina yake imeandikwa hapo. Kwani wewe unafurahi your dad akikudison? Sifurahi. Though ni choice yake, so be it. So, does it mean umemeka choice yako ya kukua gay? Si choice, it's a part of time. Yeah. So it's part of you. It's part of na mtu aweza akakuondoa hapo dhani. Because kama mimi mwenyewe nimejaribu, nimeita hadi Mungu wangu mwenye anakuangana, nimemuita. Nimeongea na yeye. Actually he hears me a lot. Mimi naombanga sana. Yes. Naambia tu Mungu anisaidie wherever you go. Hata kama sijijui na sijui mimi ni nani, please just nisaidie kujijua. Na namwambianga ni guide. Now the worst that has ever happened kwa hii sasa field ya gay scene, ni nini shai kukuhapenia ukaona hii sasa ni mbaya sana imekuhapenia? Maybe shai kutana na mtu mambo ikakufanyikia mbaya vile huko unafikiria, kuna kitu shai kufanyikia? Yes. Actually, let me say this, so I've ever not say, sijui sema, nimeifikiria sana, nikisema kwa interviews zingine tu, nitasema, I've ever been sodomized actually. You have? Ever been sodomized. You have been sodomized? Yeah. Kwa streets. Streets? Yeah. Nairobi or where? Yeah, Nairobi, actually, kwa hizo mitaa za Githurai. I've ever been sodomized. Actually, kuna siku nilikuwa nimevunja TV, nilikuwa nimekabash kwetu. Nikavunja TV. TV ikaangukia meza ya glass kwetu. Nikavunja glass. It was a very big scene. I had to run away from home. Running away from home kwenda kwa streets, it was another challenge. Wewe ni kijana mgani unaongea kama msichana? Actually, they were intimidating, but walikuwa wanafurahia. Yani nikitoka bado nilikuwa na ile, nilienda kutengeneza jina mahali pengine, let me say something like that, but nilienda kulala nje. Kama nililala ni hapo Githurai roundabout. Hapo ndo nilikuwa nalala. Kuna huyu mwanaume, it was on daytime, masiku za soko za kawaida, wamama wanauza manyanyani nini. Mimi nimepigwa na jua, nimechoka, nimezurura, nimetafuta chakula, nimekosa, nimeketi mahali kwa sewage. Kuna mzee alikuja na mavitu, amebeba, kaniambia kijana habari nzuri. Mimi sijui huyo mzee nikaa alikuwa ametumwa, honestly. I don't know it, but I saw it very weird. Alikuja akaniambia, nataka unibebe hizi vitu, tupeleke kwangu, ni vitu nimenunua soko. Nikulipe. Actually, I saw it a very good opportunity. And at that time, I didn't lose a second kuambia Mungu ni asante kwa kunipea hiyo kazi. Niliambia Mungu thank you, na nikaanza kubeba vitu. Actually, nilibeba hizo vitu mpaka Progi. Unajua kwa Progi huko? Nilienda mpaka Progi. Kazi ilikuwa mzito. Nikabeba. Akanipatia 500. Nikaingisha vitu kwa nyumba. He was alone. Yani hadi venye nilikuwa naona ni mzee, alikuwa mzee sana, even the white thing. So nikaingia kwa nyumba na koza like, umekula? Ambia hii hata hapana, hata ukinipatia tu hiyo pesa saa hii nimeenda kwa hoteli na niende pale soko ninunue zile t-shirt zile za zati nini na matrouser, nijiwekee vizuri, niende pale. Kulikuwa na kadamu kale kana kuanga pale Kasarani. Ukienda hivyo tulikuwa tunataka kwenda kudufia huko. So nilikuwa nimeenda, akanipatia 500. Akamwambia the staff nipatia, naenda kwa hoteli, niende ninunue nguo, niende nioge, nikae nikiwa msafi. Ndio hadi nikitafuta kazi huko kwa soko, ninapenda tu nisionekae niko mtu hivi. Niambia haya, hizo vitu zote utaogea huko nini. Ai, nikaoga. Nikatoka kwa bafu nikapata amepika. Nikakula. Most of all, niliona kuna pombe. Alikuwa na konyangi. And unajua umeoga, umechoka, umepigwa na jua, you are low, hauna pesa. Nikamwambia nipigisha choki. I need a tot, some tot. Not a tot, some tot.
yani hakuninyima, na aliendea ingine actually, na tukakunywa zikashika. Actually I do recall everything when most of the men, they don't recall when they are drunk. They don't recall what happens, but for me nasikianga mwanaume akikunywa pombe inamwishanga nguvu, lakini kwa mwanamke atakai itamwisha nguvu, atakuwa na ile memory what happened. Yani nakumbukanga, and that night juu nililala hadi juu kuoga, chakula kuiva, the moment tumekaa tumekunywa tumeongea, nikamwambia umeniona aje, ukakuja umefikiria aje, yani nilikuwa si ati nilikuona sasa, nilikuona kitambo, ulikuwa umekuja, mimi nilikuja ukaketi, nilikuona ukiketi, nilikuwa nimesimama pale, nilikuwa naongojea mama fulani, nikaendea vitu kuenda, nikapata bado uko hapo, na nilikuwa natafuta vijana kunibebea, nikakuona na unaongea vizuri sana, na unacheka vizuri sana. Unaitwa nani? Actually I don't give out my real name, Kevin Mwangi, I don't. Napatiananga Chelsea. Naitwa Chelsea. Chelsea, wewe ni kijana? Naomba umetoa jina ya msichana. Hiyo si jina ya msichana. Actually, mimi for me nimeita ni ya unisex. Ni ya msichana lakini ni kijana na nimejiita, so ni ya ipo. Ni ya unisex. Mimi nimependa venye unakaa. Nikamwambia asante. Maji yangu ya kuoga event nikaoga, amepika, nikakuja, nikakunywa pombe, akaendea ingine tukakunywa, zikashika. Uiendelea hadi kutoka, na alisema anataka kulala, akatoa toja, akabaki na boxer. Mimi singetoa, nikalala tu hivyo. Alianza kunishika and I was like, wacha kunishika, usinichukue vibaya. Mimi siko hivyo. Hauko hivyo. Anyway, he started forcing it. Alinishika mkono na nyuma. Alitumia lubricant. Actually, na unajua lubricant, it's so slimy and it's so, he wasn't gentle. Nikisema he wasn't gentle, unajua kitu namaanisha. Actually, that was my worst moment. Yeah. Mungu ni mzuri. Inauma. It was so hurting actually. That was you know giving out your ass kautaki, itakuwa it will be so painful. Imagine. Yeah, it's so actually nilienda hosi, actually nilienda police station. Nilireport. But hizo machoche sijui alinipitisha machoche gani hadi the police saw that I was lying. Nikiwapeleka manini, but iliaminika ni ukweli because nilienda kwa hospitali hata kulipisha anything. And there was ningekumbuka jina, kuna huyu mama alinishughulikia sana. Anakujanga DNTV. And I just appreciate so much. Ulienda hospitali gani? Alinishughulikia even I don't recall even. Ilikuwa inaitwa sijui. Yani sikulipa anything. Yani hakuna kitu nililipa. Nilienda nikashughulikiwa, nikapimwa hadi ndani. Nikaandikiwa, nikadungwa mashindano, nikapewa dawa. Yes, ilionekana these are spams. Huyu mtoto amefanyiwa vitu. Ilikuwa na bleeding. Uzuri sikuwa nimepasuka. Hakuwa na kitu kubwa. Hiyo ndio kitu ilikuwa mzuri. Hata kama I didn't enjoy honestly because it wasn't. And venye tu alifanya hivyo, nilimwambia tu mimi nitaenda. God, it was so hard. So hard. Very, very hard moment. But naambia Mungu asante kwa kuniweka hadi mahali niko saizi. Yes, and we continue with life. Na unaweza taka kutoka kwa hiyo nini LGBTQ? Si eti nilitaka kukua. Ulijipata tu. Nilijipata. And the main point is nilijipata na nimejaribu. You know my mom advising me all the time, Kevin, stay safe. Kaanga na simu masaa zote, nataka kukusikia. Yani my aunties, they are just so curious and worried where I am, company niko nayo, the friends who I chat with. Imagine hadi sasa unaweza ona my auntie ameniitisha simu, bado nifungulie Facebook
Facebook yako, nifungulie Instagram yako, Messenger yako, nifungulie WhatsApp, aone. Actually, even my mama angekuwa hapa actually. Imagine mungepata most of the nudes of men, nudes zimejaa kwa simu yangu. There are men wamenitext, wamenitumia their stuff. Sijui they want to see me how big their thing is, ama how they, and I just don't know, but it's something it can't. It can't. And now for you Chelsea kuja kufanyiwa interview. Were you forced by anyone kuja kufanyiwa interview ama ni wewe uliamua tu nataka kujiongea tu hiyo kitu kutoke? Because unajua kuna watu wengine mtu anaweza ona haya kuongea mambo ndio maana nakuuliza, were you forced by anyone to come and share your story ama you just uliona tu vizuri you just share? Actually no one actually. I'm the one texted you. Yeah, I'm the one texted you. So I wanted, it's not chasing clout ama nini. I'm just making people aware. There are people out there. Si mimi peke yangu. Ni watu wengi out there. Actually, let me say like 75% of us in the world. I just want the parents, the guardians, whoever are out there, umejipata na challenges like mine, ama kuna mtoto wako akona anything, the stuff that I have, ana cross dress, ana fanya girlish thing, tafadhali just sit with these people. Ufai kumchukia, aufai, that haifai. Even if mambo, you know, nikiambia watu all this wananyamanga sijui Sodom and Gomorrah, sijui kwa nini ilichomwa. Mimi naambia ilichomwa kwa sababu. Lakini si eti mimi peke yangu ndo nimeanza hii kitu sahihi. Kuna watu hadi wamefanya worse things than me. Na kama it was once, ingekuwa hadi ichomwe by then. Ingechomwa tena. Na hata dunia sahi ingechomwa juu wako. Mimi siwezi danganya. They are. Na ni wengi hadi wazee. Mzee akona, there's that mzee akona familia, akona watoto 4, amelea hadi wako shule, but huyu mzee bado ananiandama. Me can't lie to you. Mzee wako ananiandama. I've met several women telling me ati kambali. Usiku unakuja sana mzee wangu akiwa. Because they know who I am. I'm very attractive. Yeah. So these people, they are. Yeah, they are. So, kwa hivyo ni kitu yenye unaweza hata mwenyewe kutoka, you are willing to come out of it. If it's possible, I'd like to. I'd like even to face the other side. Juu hata mimi nakuanga curious to know how it feels being with a girl. Juu hadi mimi in my 20s, I have friends who are 20 and they have kids. So you've never been with a girl? Yeah, I've never. Actually. You've never? Actually, it was, I recall ni hii mwaka nimesema ninatamani mtoto. Because nimeona this a friend of mine anaitwa Cynthia alipata mtoto and she's very cute. The girl. Yani unatamani this kid. Yani you just want to have one of your own. Hadi wewe hadi usumbuki, you just tell your kid niende. Nichukulie, nipatilishie. Yeah, yani the katama. Yani I just do have it. If there is, I can. But first, hadi mali nimefika, there isn't. Now, even as we continue praying for you, utoke kwa hiyo nini, kwa sababu surely ni vizuri kuombea utoke kwa hiyo nini. You know, it starts with you. It starts with you. Wewe kama uko willing kufanya nini? Utoke. Because you can pray. Na I'm a witness of a person I saw. Alikuwa ameingia kwa masturbation for close to 30 years. 30? Yes. And he prayed. Kuomba ile ya kuomba kabisa. And the Lord delivered him from the masturbation. So it starts with you. Hivyo ndo nakwambia ianze na wewe. Hata kama tutakusaidia, ianze na wewe kwanza. You are willing to do what? You are willing to do that. Now, ungetaka kusaidiwa namna gani ama ni msaada? Unajua hii video itafikia watu wengi sana na watu wengi wataiona na kuna wale wataongea vibaya na kuna wale watakuchukua tu wanataka, yani you are just like their children, watoto wao. Angetaka kukupatia msaada ama akusaidie, maybe you come out of this. Sasa wewe ungetaka kusaidiwa namna gani? Ni msaada gani ungehitaji? Prayers might work actually. I believe in prayers. Sidhani kama kuna kitu kingine inaweza nisaidia actually. It's just prayers.
'Cause mimi personally nimeomba. Yeah. Nimeenda hizo deliverance. They do say. Yeah. Nimezienda. Actually, I'm a first descendant of God. Mimi ni yule mwenye nilikuwa. You've never heard my sound me singing. Pale kwa choir. SDA, Chelsea, pale kwa choir. Nakwambia mimi ndo nimepewa solo. Yeah, I'm the one. I was the chorus. Yani mimi ndo nilikuwa na runs vitu kwa kanisa. Mimi ndo nilikuwa na nao ni watoto wa Sunday school wanakuja naimba, ni masaa ya pasta, ni masaa ya kwenda lunch nini. Yani I had to do all those things. Yani hadi kwa Christianity mimi nimepitia. Bado. What I'll tell you, Chelsea, usi lose hope. I'm not losing hope. Usijaribu ku lose hope because I know Mungu usikia maombi na huwa anajibu. And God is so merciful. Na kama wewe mwenyewe umejirudia, umeona what you are doing is not good, na unajaribu kuomba Mungu akutoe hapo, atakutoa hapo because God is not like a man. Na Mungu atafanya nini? And God is going to deliver you. Sasa maybe kuna mtazamaji angetaka kukufikia, angetaka kuongea na wewe, maybe aku encourage. Kuna mtu angetaka kukupigia, maybe hata kuna mapasa wataona hii nini, angetaka kuomba na wewe, atakufikia namna gani? Actually, you can reach me through my social media. Facebook, Amor Chelsea. Instagram, official Chelsea Amor. Yes, na pale hivyo kwa namba just 07 88 722 199. Italeta majina? Italeta jina Kevin Mwangi. Kevin Mwangi. Yeah, that's my name. Okay. That's my number. Yeah. And hapo ndo mtu, you can chat me if you'd like to talk more, maybe kama unajitambua, kama you believe more than yourself. Yeah, give me a call, text me, niambie tupatane mahali fulani, nikuombe ubadilike, na ukibadilika ina hivi na hivi ndo kutaenda. I need that person. Yeah. And know me better. Hivyo ndio nataka kuambia. Mtazamaji wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Gogoyo, ni wathikiria rugano rwa Chelsea ekorire LGBTQ aigirite na ena ihoya arahoya. Koro tuno one mundu ungehota kumuhoera apate tu mtu mwenye anaweza omba na yeye, he is willing, kwa sababu yeye amejaribu kama mwanadamu, amejaribu kung'ang'ana atoke hapo, lakini imeshindikana. Lakini mimi ninajua kwamba Mungu anaweza, na Mungu anaweza akatoa Chelsea penye yako, kwa sababu hata ameona yale maisha anakaa si maisha ambayo anapendeza. Angetaka kuwa na familia, na hawezi akakuwa na familia kama anafanya mambo kama haya. Kwa hivyo kama kuna mtu hapo anaweza simama na yeye na maombi, kama kuna mtumishi wa Mungu hapo anaweza simama na yeye na ampatie deliverance, Chelsea is willing kufanywa deliverance ili aweze kujikomboa katika haya mambo yanafanyika. Na kwa sababu Chelsea ameongea akasema ya kwamba yeye mwenyewe anasema I am willing to come out of this. Kwa hivyo ni sisi tumuombe, tumkabidhi kwa Mungu, tumkumbuke, na mimi najua kwamba with God nothing is impossible. Our God is able to do all things. And because you have given us power and authority, I know that one day Chelsea will come and testify, aseme ya kwamba Mungu amenifanyia, the Lord has done it for me. So siku ya leo wacha tufikishe hapo. Na ninakushukuru sana Chelsea kwa sababu ya kuja. Unajua hata ungeniambia nikuja ama ningekuita ukatae kukuja. Na it was your right kusema kwamba utaki kutufanywa interview. Yeah. And you are so courageous, by the way. Thank you. Because for someone to come and give such a story, it's a bit difficult. Mtu kukuja kujiengage, anataka kufanywa interview, na ujue sasa interview ni yenye itaenda mahali kwingi, na you are that courageous. That means you know what you are doing and you are courageous, and you know that even God is going to deliver you out of this. So nataka kusema ni asante sana, ni kwa sababu ya kuja na atakupatiana hadithi yako hapa, kupatiana historia yako vile iko hapa, na mimi I know that God is faithful na utapata msaada. Thank you. Na siku yenye tutapata, na I know you will be testifying ya kwamba Mungu alifanya nini. Mungu alikukomboa. Amen. So that is what we are going to pray, and I want to say once more thank you for coming. Na asante kwa sababu ya kushare hadithi yako. Najua kuna watu itafikia, itasaidia watu wengi baby. Kuna watu itafungua macho. So Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuja, and nitakufuatilia. Thank you. I'll do a follow up. Okay. Yes. Okay, nice to meet you. Yeah. Yeah. So it's been a pleasure. Yeah. Yeah. So siku ya leo tutafikisha hapo.
na usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Gogoyo. Matigariganirwo gusubscribe. Na wathi TikTok utanipata, wathi Facebook utanipata, watatupata. Yes. Now from me and Chelsea we are saying bye bye. Bye bye. Yeah. Okay. Thank you so much.